Simba wana nguvu, wametumika na kuheshimika katika nchi nyingi, lakini sasa wanakaribia kuangamia. Maeneo waliokuwa wakitawala sasa wanatoweka. Wafalme hawa wa savana ni muhimu sana kwa mazingira wanayoishi. Lakini kwa nini wako hatarini, na tunaweza kufanya nini ili kuwalinda? Simba wa Kiafrika wanaweza kupatikana katika makao mbalimbali ya asili barani. Ingawa wengi wanapatikana katika savana, kanda za mbuga na misitu wazi, baadhi yao wanapendelea kuishi katika mazingira magumu, ikijumuisha majangwa. Mahali ambapo mawindo ni mengi, maeneo yanayodhibitiwa na simba yanaweza kuwa madogo kama kilomita 20 mraba. Lakini ambapo mawindo ni machache, eneo wanalodhibiti linaweza kupanuka hadi kilomita 4,000 mraba. Tofauti na paka wengine wakubwa, simba wanaishi pamoja sana katika makundi yanayojulikana kama makundi ya simba. Kundi la wastani lina karibu simba 15, likiwa na simba jike 5 hadi 10, watoto wao wachanga, na simba dume mmoja mkuu au simba dume 2 au 3 wa udhibiti wa eneo. Hawa kwa kawaida ni makaka au wenzi wa kundi waliounda muungano wa kuwalinda simba jike wao, ambao mara nyingi wote wanahusiana. Kundi hili hushirikiana kama timu, huku simba jike wakiwatunza watoto wa kila mmoja na kufanya uwindaji mwingi, na simba dume wakilinda kundi na eneo lao kutoka kwa simba dume adui. Simba huwalinda wanyama mbalimbali kulingana na msimu wa eneo walipo. Uwezo wao wa kushirikiana na kuwezesha simba kuua mawindo makubwa zaidi kuliko wanyama wengine wawindaji. Baadhi ya makundi ya simba hata huzingatia zaidi kuwinda twiga na tembo. Uwezo bora wa kuona usiku unamaanisha kwamba simba mara nyingi huwinda usiku. Hata hivyo, kama wawindaji wa kasi ya juu kwa masafa mafupi, pia husafiri na kuwinda wakati wa mchana ikiwa mawindo yanapatikana zaidi. Mngurumo wa simba ni mkubwa zaidi kuliko wa paka wengine wote wakubwa, na unaweza kusikika hadi umbali wa kilomita 8. Mingurumo hutumiwa kuonyesha nguvu au kuwasiliana na wenzao wa kundi walio mbali. Simba dume na jike pia hunguruma pamoja kwa mwitiko alfajiri au jioni ili kudai udhibiti wa maeneo yao. Simba wakati mmoja walikuwa wameenea katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, lakini takwimu za sasa zinaonyesha kuwa idadi iliyosalia haizidi 20,000 porini. Shirika la International Union for the Conservation of Nature limeorodhesha simba kama wanyama waliohatarishwa tangu mwaka 1994, na bado idadi yao inapungua. Kama wawindaji wakuu, simba wana jukumu kubwa sana katika mazingira. Hii ni piramidi ya ekolojia. Inawakilisha idadi ya viumbe wanaopatikana katika kila kiwango cha mkondo wa chakula. Nguvu hupitishwa kwa viwango hivi wakati mnyama anakula. Wazalishaji au mimea inayopatikana chini ya piramidi hupata nguvu yake kutoka kwa jua. Watumiaji wa msingi hula wazalishaji hawa, na wawindaji wa kiwango cha juu zaidi pia huitwa watumiaji wa pili au wa kiwango cha juu, hula watumiaji walio chini yao kwenye piramidi. Simba wanapatikana katika kiwango cha juu zaidi cha piramidi ya ekolojia. Wanasaidia udhibiti idadi ya wanyama wakubwa wanaokula mimea. Hii huleta usawa kwenye mfumo ekolojia. Grafu hii inaonyesha muundo wa kuongezeka zaidi na kupungua, yani boom and bust model. Huu ni mzunguko asili unaotokea kati ya wanyama wawindaji na mawindo duniani kote. Ongezeko la mawindo husababisha kucheleweshwa kwa ongezeko la wanyama wawindaji. Kadri ya wanyama wawindaji inavyoongezeka kutokana na ongezeko la upatikanaji wa chakula,
idadi kubwa ya wanyama wa kuwindwa huliwa na kupungua. Hii husababisha upungufu wa chakula kwa wanyama wawindaji ambao idadi yao kisha hupungua polepole. Utaratibu huu huendelea katika mzunguko usio na kikomo na kujidhibiti. Ikiwa wawindaji wakuu kama vile simba wataondolewa kwenye mfumo ekolojia, idadi ya wanyama wa kuwindwa huongezeka bila kudhibitiwa. Bila wanyama wawindaji wa kudhibiti idadi hii, wanyama wa kuwindwa wanaweza kumaliza haraka sana mimea kwenye ardhi. Hii inasababisha wanyama wa kuwindwa wenyewe na mifugo wanaoishi katika eneo husika kukosa chakula, hali ambayo inaweza kusababisha vifo vya wanyama wengi. Ikiwa mfumo ekolojia una usawa, kila kiumbe ndani yake kitakuwa na rasilimali kinachohitaji ili kuishi. Watu pia wanategemea mfumo asili wa ekolojia kupata huduma wanazohitaji, kwa mfano chakula na maji safi. Simba ni mojawapo ya wanyama muhimu zaidi katika mfumo ekolojia. Wanategemea mkondo mzima wa chakula, na wakati chakula kinapungua, idadi ya simba hupungua. Hali hiyo imesababisha katika miongo kadhaa iliyopita idadi ya simba kupungua kutoka karibu 200,000 miaka 50 iliyopita. Ingawa hatuna uhakika kuhusu idadi hiyo, hadi karibu simba 20,000 kwa sasa. Hiyo ni hali ya kupungua inayoendelea. Kwa kila miaka 20 hivi, idadi ya simba hupungua kwa nusu. Kwa hivyo, labda miaka 20 ijayo, isipokuwa tuongeze juhudi za utunzaji wa simba, tusipozuia hali hiyo, kuna uwezekano mkubwa simba watapungua kwa 50% tena kwa miaka 20 ijayo. Nimezuru maeneo ambayo ramani inasema simba wapo, lakini sijawapata. Pia nimezuru maeneo yaliyojulikana kama makao mazuri ya simba, lakini nimepata wachache tu wanaojikaza sana kuishi. Katika maeneo mengine, hasa yale yanayojulikana na watalii, baadhi ya simba wananawiri. Ukienda katika maeneo ambayo ni maarufu yanayoangaziwa kwenye baadhi ya filamu za halisi kwenye televisheni, katika baadhi ya maeneo hayo utaona kwamba kweli simba wananawiri vizuri, lakini katika maeneo yasiyo maarufu sana tunapata ushahidi mwingi sana wa kupungua kwa idadi ya simba. Simba wanakabiliwa na vitisho vitatu vikuu. Hii ni kupoteza makao asili, kupungua kwa mawindo, na makabiliano mbaya na watu, almaarufu mgogoro wa simba na binadamu. Kupoteza makao asili husababishwa na vigezo kadhaa tofauti. Mabadiliko ya hali ya anga yana athari kubwa kwa makao asili duniani kote. Mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha misimu mirefu ya kiangazi inayoathiri baadhi ya maeneo na hali mbaya zaidi ya hewa, na husababisha mafuriko kwingine. Katika maeneo mengine, vipindi virefu zaidi vya ukame huongeza athari za mvua kubwa kwa sababu maji hayawezi kuondolewa haraka ipasavyo. Matatizo haya yanaendelea kuongezeka kadri mabadiliko ya hali ya anga yanavyozidi kuwa mabaya zaidi. Katika makao asili ya simba, vipindi virefu vya ukame vinaweza kupunguza kiasi cha mimea inayopatikana kwa wanyama wala mimea. Mimea yote iliyobaki huliwa haraka na ardhi huachwa bila mimea. Bila mizizi ya kushikilia udongo, jangwa linaweza kutokea kwa sababu ya udongo husombwa na maji na kupeperushwa na upepo na kuacha maeneo yenye changarawe yasiyo na mimea. Pia kuna uwezekano wa kutokea kwa maporomoko ya ardhi na mafuriko pindi mvua zinapokuja, na hii ni hatari kwa maisha. Athari hizi zote zinasababisha makao asili yasiyoweza kumudu wanyama waliokuwa wakinawiri hapo. Mabadiliko ya hali ya anga yanasababishwa na vigezo vingi, hasa uchimbaji
na uchomaji wa nishati na visukuku kama vile mafuta, gesi na makaa ya mawe. Kwa kutumia nishati safi mbadala, tunaweza kupunguza kasi ya mabadiliko haya na kuokoa makao asili safi kabisa ya dunia. Sababu kuu ya pili ya kupoteza makao asili inayotishia simba ni ubadilishaji wa matumizi ya ardhi. Hii ni wakati ambapo watu wanabadilisha ardhi kutoka kwa ardhi pori ya savana au makao mengine kuwa ardhi ya kilimo kwa matumizi ya ukulima au ujenzi ili kuboresha miundombinu. Kilimo ni shughuli muhimu barani Afrika inayoleta mapato kwa watu wake na kuhakikisha upatikanaji wa chakula cha kutosha kwa watu duniani kote. Hata hivyo, kilimo bila kuzingatia mazingira asili kinaweza kuwa na athari kubwa kwa wanyama wanaoishi katika eneo la karibu na kwa ukamilifu wa mfumo kiekolojia. Ongezeko la idadi ya watu na ongezeko la haja ya miundombinu, barabara, reli, viwanda na bila shaka chakula inazidisha tatizo hili. Hii inasababisha wanyama kulazimika kuishi katika sehemu ndogo zaidi za makao asili na ambazo mara nyingi zimetengwa. Peke yake, maeneo haya huenda yasiwe makubwa vya kutosha kutoa rasilimali zinazohitajika kumudu idadi ya simba mwitu wenye afya. Simba walikuwa wanaranda ovyo katika nchi 39 barani Afrika. Nchi hizi zimepungua hadi 20 tu na idadi yake bado inazidi kugawanyika. Ugawanyikaji ni wakati idadi ya wanyama unatengwa katika sehemu ndogo za makao asili inaweza kufanya iwe vigumu kwa wanyama kusafiri kwa usalama kati ya maeneo haya, kwa sababu mara nyingi hii inamaanisha kupitia maeneo yaliyo na watu wengi kama vile mjini. Hii inamaanisha kwamba hawawezi kupata rasilimali wanazohitaji kukua, kuzaana, kukuza watoto wao na kuendelea kuwa hai. Kupoteza makao asili pia huathiri idadi ya mawindo ya simba kwa kupunguza kiasi cha mimea na nafasi inayopatikana. Idadi ya watu inaendelea kuongezeka. Kuna mahitaji ya ardhi kwa ajili ya kilimo, makazi na maendeleo mengine, na bila shaka ardhi inachukuliwa kutoka kwa wanyama pori ili kutimiza mahitaji ya binadamu, na baada ya muda tunagundua kwamba simba na wanyama wengine wametengewa maeneo madogo ambapo ni vigumu sana kwao kuishi. Tayari tunajua kwamba simba wanahitaji makao asili makubwa yenye mawindo mengi ili kuishi. Mitego na biashara haramu ya nyama pori inapunguza idadi ya mawindo na kusababisha kupungua zaidi kwa idadi ya wanyama wawindaji. Pia kulisha mifugo mbugani kupita kiasi kwa sababu ya mifugo hushindania mimea na maji sawa inamaanisha kuwa chakula kidogo cha mawindo kama vile impala, punda milia na nyati. Simba hufaulu kuwinda robo ya mawindo yake pekee, na idadi iliyopungua ya mawindo itapunguza zaidi mafanikio ya uwindaji, kumaanisha kuwa simba watalazimika kukaa kwa muda mrefu bila chakula. Kupungua kwa idadi ya mawindo kunasababisha pia haja ya simba kuongeza maeneo wanayodhibiti, ambayo mara nyingi haiwezekani kwa sababu ya ubadilishaji wa ardhi unaotenga katika sehemu ndogo za makao asili. Simba hushindwa cha kufanya wanapokosa chakula au kulazimika kwenda katika maeneo yasiyo salama ambapo wanaweza kusababisha migogoro na watu. Mgogoro wa binadamu na simba unaweza kusababisha vifo vya mifugo, wanadamu na simba. Kuna zaidi ya simba mwitu 2,000 wanaishi nchini Kenya. Hii ni 10% ya idadi ya simba wote duniani. Lakini idadi hii ya simba katika mazingira yanayobadilika kila mara inafanya simba na wanadamu kukaribiana zaidi. Kadri makao asili yanavyopungua, mifugo na wanyama wa mawindo huanza kushindania rasilimali chache
kama vile mimea na maji, na simba wanalazimika kwenda katika maeneo ya watu kutafuta chakula. Kwa bahati nzuri, shirika la Born Free linaweza kusaidia kupunguza baadhi ya athari mbaya za mgogoro wa simba na binadamu katika mfumo ekolojia wa Amboseli nchini Kenya kupitia mpango wetu wa Predator Proof Boma. Mpango wa Predator Proof Boma unatoa njia rahisi na fanisi kwa wakulima kulinda mifugo yao usiku. Ua mrefu na salama hujengwa kuzunguka makazi ya kitamaduni ya nyumba na mazizi ya mifugo, ambamo mifugo hulindwa kutokana na kuwindwa nyakati za usiku. Tangu mwaka 2012, shirika la Born Free limejenga zaidi ya Predator Proof Boma 350, na utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kwamba wakulima wameshuhudia punguzo la wastani la 98% la uwindaji wa mifugo usiku. Lengo ni kwamba ikiwa wakulima wanaweza kulinda mifugo yao, wanaweza kuishi pamoja na simba kwa usalama. Pia timu yetu ya elimu husaidia jamii na watoto wa shule kuelewa manufaa makubwa ya kiekolojia yanayoletwa na simba. Migogoro ya binadamu na wanyamapori ni tatizo la kihistoria ambalo limedumu kwa miaka mingi, lakini limeongezeka kwa kiasi ya juu kwa sababu ya masuala kadhaa, na kwa hakika ni mwingiliano huo unaoathiri vibaya watu na wanyamapori. Mimi mwenyewe nimeshuhudia tatizo hili kwa miaka mingi nikifanya kazi hapa Born Free, hasa hapa Amboseli ambapo watu na wanyamapori wanakaribiana sana kwa sababu mbuga hii haina ua. Wanyamapori hutoka mbugani na kwenda kwenye ardhi ya jamii ya wafugaji ambapo mifugo huwa windo rahisi. Jamii inapopoteza mifugo yao, wanaweza kulipiza kisasi kwa kunyunyuzia sumu kwa mizoga au kumdunga mkuki simba. Kwa hivyo idadi ya simba inaathirika, nayo jamii inapoteza chanzo pekee cha mapato yao ambacho ni mifugo. Kwa hivyo katika hali hiyo inakuwa hasara kwa pande zote. Ni hasara kwa simba, ni hasara kwetu sisi wahifadhi, na ni hasara tena kwa jamii. Licha ya jukumu muhimu la simba katika mazingira, wanaokabiliwa na changamoto kubwa. Hii inaathiri watu na wanyamapori vilevile nchini na kimataifa, na kwa pamoja lazima tutafute njia zaidi za kuwalinda. Ikiwa sote tutafanya mabadiliko madogo katika maisha yetu, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa simba. Historia ya shirika la Born Free ilianza na simba mmoja nchini Kenya zaidi ya miaka 50 iliyopita. Safari ya simba jike aliyeitwa Elsa ya kurudi porini ilitusaidia kuelewa kwanza kwamba simba ni viumbe binafsi. Hadithi ya Elsa ilianzisha kazi ya kizazi cha watu wenye nia ya utunzaji, na kwa sasa shirika la Born Free linafanya kazi kimataifa kulinda wanyamapori binafsi na kuwasaidia kuwadhibiti wanyamapori porini. So, my name is Will Travers. Jina langu ni Will Travers. Niko hapa na mamangu Virginia McKenna na tunazungumzia kuhusu shirika la Born Free. Kutoka mwanzo, Elsa alikuwa nani? Elsa alikuwa simba jike na alikuwa mtoto mdogo wa simba aliyeokolewa kama yatima na wanandoa walioitwa George na Joy Adamson. Walimfunza jinsi ya kuwinda mwenyewe na akawa simba jike mwitu, na sasa amezikwa nchini Kenya katika eneo la Meru, ambapo watu wengi huenda kuona kaburi lake kwa sababu ni simba maarufu sana, na filamu ya Born Free ilitokana na hadithi ya Joy kuhusu Elsa. Lengo la Born Free, shirika lisilo la faida, linasemekana kila wakati kuwa linahusu vitu binafsi. Kila wakati ninaamini maisha yanahusu vitu binafsi, iwe ni watu, wanyama, miti, mimea, chochote kile. Maisha yanahusu kitu kimoja, na tunasahau hilo kwa sababu sote tuna shughuli nyingi. Tunazingatia vitu kwa pamoja na kuwa na vikundi na mengine mengi, lakini
Kila wakati maisha yanahusu kitu kimoja, na hakuna hata mtu mmoja wetu, hata mmoja hivi anayefanana na mwingine. Sisi sote ni wa kipekee. Sote ni wa kipekee na wa kibinafsi. Imepita miaka 38 tangu uanze na baba na mimi. Safari imekuwaje hadi sasa? Safari imekuwa ngumu, ya kusisimua na wakati mwingine yenye mafanikio. Nimekutana na watu wapya, wengine wasiotupenda kwa sababu wao huwafanya wanyama kuwa watumwa, jambo ambalo hatupendi. Kwa hivyo, imekuwa miaka kadhaa yenye mambo mseto na singetaka kubadilisha chochote hata siku moja. Na bado haijaisha. La hasha. Itaendelea mradi tu watu wanawajali, wanawaheshimu, wanawapenda na wanawathamini wanyamapori. Shirika la Born Free halitatoweka kamwe. Sawa, basi ni hayo, na wewe unaotazama hii, wewe ni wa kizazi kijacho. Kwa hivyo, wajibika.